Habari yako mpendwa mtazamaji, karibu katika channel ya Food Lovers. Leo tuko na pishi la wali mzuri mtamu wa tambi au wali wa spaghetti. Kwa kwanza tunahitaji tambi nusu pakti. Tambi nilizotumia ni kama hizo. Nimezikata vipande vidogo vidogo. Mchele nimetumia kilo moja. Nimesha usafisha na kuosha namna hiyo. Tambi unaweza kukata size yoyote unayopenda, lakini mdogo mdogo unavutia zaidi. Niko na tui la nazi ni kikombe kimoja na nusu. Niko na zabibu kavu ni nzuri lakini si lazima. Kuna mafuta ya kupikia, chumvi kiasi pamoja na iliki. Kwa kuanza kabisa utaweka sufuria jikoni, kisha utaweka mafuta ya kupikia na kuyapasha moto. Yatakapochemka utaweka tambi zako na kuzikaanga kwa dakika chache ili ziweze kubadilika rangi na kuanza kupata kirangi fulani hivi cha kahawia kwa mbali, kinavutia sana utakapokuja kuchanganya na wali. Utaweka pia chumvi pamoja na iliki. Iliki ni nzuri, inasaidia kuleta harufu nzuri katika chakula chako. Utaendelea kuvichanganya vyote na kuvikoroga kama hivi ambavyo naonesha katika video. Utavipika kwa dakika chache mpaka pale ambapo tambi zako zitakuwa zinaonekana kama hivyo. Kwa wingi nyingi zitakuwa zimeanza kuwa na rangi hii kama ya kahawia kwa mbali. Kifika hatua hii utaweka mchele katika tambi na kisha utaweka maji kiasi. Usiweke maji mengi sana kwa sababu bado tutaweka tui la nazi. Kwa utaweka tu maji kiasi kidogo na kisha utavichanganya vyote vizuri. Kama ni mgeni katika channel yangu, usahau kubonyeza neno subscribe hapo chini na kisha ubonyeze kengele itakayotokea ili uweze kupata taarifa kila nitakapoposti video mpya. Utaongeza tui la nazi, utaweka kwa kiasi ambacho wewe utapendelea. Mimi kwangu ilikuwa ni kikombe kimoja na nusu. Utauchanganya wali wako vizuri na kisha utaufunikia na kuupika kama ninavyopika wali wa kawaida kwa dakika 20 mpaka 30 kwa moto wa wastani kiasi. Na baada ya hapo wali ukiva utasikia tu harufu, harufu nzuri ya nazi, harufu nzuri ya iliki, inavutia, inapendeza sana. Utaweka zabibu zako kavu, si lazima uziweke katika hatua hii, unaweza ukaziweka hata kwenye chombo ambacho utapakulia, haina tatizo, lakini mimi napenda kuziweka wali ukiwa bado wa moto na kisha utazichanganya vizuri ili zote ziweze kushika na wali ambao umeupika katika sufuria. Kwa sababu mara nyingi ukiweka katika chombo cha kupakulia zinakuwa ni chache na zinakuwa labda kwa juu peke yake, lakini ukizichanganya kwenye sufuria wali wote unakuwa na zabibu. Wali huu unaweza ukaula na mboga tofauti tofauti. Mimi wa kwangu nilikula na kuku rosti. Unaweza ukala pamoja na nyama, unaweza ukala na sosi ya kawaida, unaweza ukala na mboga nyingine ambazo wewe unapendelea, hauna tatizo, lakini ni vizuri kama kuna mchuzi. Nilikula pia pamoja na cabbage pamoja na juisi kama hivyo. Ni wali mzuri sana. Asante kwa kuangalia video.